majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Tuimbe sote. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda sote abudiwe. Bwana wa mabwana abudiwe. Tuimbe sote. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Nitamwimbia Bwana, nitamtukuza Yesu. Nitamwimbia Bwana, nitamtukuza Yesu. Nitamwimbia Bwana, nitamtukuza Yesu. Nitamwimbia Bwana, nitamtukuza Yesu. Rafiki aliyekuwa wa Betty, Shiro wa GP, anasema watu wameongea mambo mengi sana kumhusu. Kwa nini aliacha rafiki yake kwa nyumba na hali yake ilikuwa ni mbaya. Yaani alikuwa mgonjwa. Mambo mengi yameongewa. Mama Betty amesema pia naye angependa mtoto wake mwili wake ufukuliwe ili iende kapimwe ijulikane ni nini kilichomuua. Mambo ni mengi wenzangu. Kama hujasubscribe katika hii channel na ubonyeze ile kengele, tafadhali fanya hivyo. Ili ninapopata ujumbe kama huu, unakuwa wa kwanza kuupata. Kwa sasa hivi, Shiro wa GP ameelezea, amesema ya kwamba nimesikia mambo yamesemwa mengi kuhusu mbona niliacha rafiki yangu akiwa mgonjwa zaidi nikaenda kwangu. Imebidi nitokelezee na niseme yaliyo moyoni mwangu. Shiro wa GP anasema hiyo siku Betty alikuwa mgonjwa, walishinda naye. Na hiyo siku mamake alikuwa ametoka ngambo USA, alikuwa pia naye ni mgonjwa. Kwa hivyo alichukua mamake wakaenda naye kwa Betty, akalala katika kiti cha Betty pale bedroom, na Betty alikuwa amelala kwa kitanda. Wakakaa pale hadi saa 6 za usiku. Kaenda kuchukua maji, akapatia Betty. Wakazidi kuona mamake pia ni mgonjwa zaidi. Ilikuwa anataka aende akalale akapumzike. Lakini Betty alipokuwa mgonjwa hiyo siku walikuwa Shiro wa GP, mama wa GP na Betty Bayo. Sasa alienda akachemsha maji akamletea akakunywa na akamlaza akamwacha kama analala. Yeye akachukua mamake wakaenda kwake. Akamsha msichana wake wa kazi, akamwambia usilale sana, kuwa ukimwangalia na ikiwa kutakuwa na jambo lolote mbaya uje uniarifu. Sasa hii maneno yenye watu wanaongea mengi, yeye hatambui, imebidi aje ajiongelee. Shiro wa GP anasema hii kifo cha Betty Bayo kilikuwa kimejificha. Hakikuwa kinaonekana hata kidogo. Hebu tumsikize yeye mwenyewe anavyoelezea haya maneno. Wakati sasa Royce alitoka nje, nikalala kwa hiyo kitanda kingine. Nikamwambia unafikiria aje sasa? Akaniambia nimeamini. Unashinda kuniambia mimi mgonjwa, sasa nimeamini. Nikamwambia sasa unaniruhusu tulipe ndege ndio travel ukatengeneze vizuri na ukatritiwe. Akaniambia yes, nimekubali. Nilipe ndege ya Saturday, akaniambia yeye ya Saturday. Na ile kwa ile group tulikuwa nikawaandikia, nikawaambia tunataka 300,000 tulipe ndege ya Saturday, na nikatafuta ndege nikawatumia, nikawaambia tutatoka hapa Saturday na tutaelekea US. Lakini sasa hiyo siku nikapigiwa na Jenny Odoro nilikuwa nimetoka hosi hiyo siku, nikaelekea kazini, akaniambia Betty ameliliziwa hospitali. Kamiza kwa nini ameliliziwa? Akasema Wednesday, akasema ameliliziwa, unafaa ulipe bill tutoke. Kaambia Jenny Odoro ni sawa, niambie bill ni ngapi, nikalipa bill na Betty wakatoka. Nikamwambia nakuja home saa hii. Wakati nilifika kwake nilikuta Bishop Bashara, na nikakuta wageni wengi, nikakuta Sara Mtari, tukakaa hapo mpaka saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku watu wote wakaenda wakaniacha. Mamangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekuja kutoka US na hakuwa anasikia vizuri. Nikamwambia sasa hatutakaa kwa nyumba, tutaenda na wewe kwa Betty. So nakumbuka mamangu alikuwa amelala kwa hii kiti,
Betty amelala hapa. So mama yangu hapa ananiambia nipatie chai, na Betty ananiambia niweke maji moto. Tukakaa hapo mpaka saa 4 na alikuwa na watch movie. Betty kama alificha kabisa, hiyo kifo yake ilijificha. Akiwatch movie akaniambia anasikia kichwa kama inaniuma. Nikamwambia turudi na usiku saa. Ananiambia hapana, wewe na huko mama wangu serious. Ndio ni radi ya. Nimesema nasikia tu kizunguzungu kidogo. Tukakaa hapo mpaka saa 5, kawapea chai. Mamangu alikuwa amelala hapo kwa kiti kwa Betty. Saa 6 nikamwambia twende ukalale, kwa sababu naona kwa sawa. Nikampandisha kwa stairs na tukaenda. Anataka kulala kwa bed bila nafaa analala hivi. Namwambia hapana, okay. Ilibidi niwe niwalishe Briana. Ndio anasema nikilala utaenda. Nikamwambia hapana, sitaenda. Nitakuwa hapa. Nikakaa hapo nikaona kama nitalala huko. Na nakumbuka mamangu ako downstairs. So nika make sure nimemfunika, amelala, ako sawa, amekunywa dawa, na nika make sure amelala kabisa. Hata hizi sikia nikifungua mlango. So nikaenda kwa kitchen, nikawarm maji, nikapeleka upstairs, nikamwekea maji hapo, nikateremka downstairs, nikaamsha msichana wake wa kazi alikuwa amelala. Na watoto nikaangalia bedroom wako sawa. Skaya amelala vizuri, Dania amelala vizuri. Nikateremka, nikaamsha msichana, nikamwambia auntie, usilale, ukae hapa, saa hizo ni saa 8 na dakika. Baada ya Shiro wa GP kujitokeza na kuzungumza, watu mtandaoni wamempigia pole, wengine wakimwambia avumilie, aendelee kuzidi kusaidia na Mungu atambariki kwa yale yote aliyofanya. Na mambo ndivyo yalivyo kwa sasa. Tunaendelea kusikia kwamba mwili utafukuliwa na iweze kupimwa, iweze kujulikana ni nini kilichomuua Betty Bayo. My good people, kama mja subscribe, wapendwa wangu, muweze kusubscribe katika hii channel yangu, ili ninapopata habari kama hizi, unakuwa wa kwanza kuzipata. Bonyeza ile kidude cha kengele ili usipitwe na mambo kama haya. Until next time, tupatane katika video nyingine. Ninawatakia Christmas njema na mwaka mpya ulio na manufaa na baraka katika maisha yenu. Tuendelee kupendana, chuki hapana, tuweze kusaidia wengine. Kama mwenzako hana kitu ya kula hii Krismasi, mkumbuke na Mungu awabariki. Tupatane katika video nyingine. Na wapenda